Yes. Askofu Philip Anyolo, Metropolitan Archbishop of the Diocese of Nairobi and the head of Catholic Church in Kenya. Ndugu, tunarudishia President pesa. A donation to the church is a donation to God. Na wewe umeamua pesa ya kupea Mungu, unakataa. Pesa si yako, ni ya kanisa. Na kanisa ni huduma. Kwanza kabisa, rudishia President Ruto gari alikuletea Kisumu. Mimi naomba Mheshimiwa Sudi, because I have seen you help the Catholic Church so much. Hata yafanya sabu yako urudishiwe. Mimi, Catholic ya Elda Maravini, tangu yanze ijengwe, nimetoa 30,000. Sunday nakuja hiyo pesa. Haiwezi kuwa tunaishiwa hapa, tunangangana, tukifikiria tunasaidia Mungu, kumbe tunasaidia wakora. Archbishop, hauhudumii kanisa, unahudumia Mungu. Sasa wewe, panga, hata ile Uhuru alitoa kidogo jana, huko Embu, rudisha. Thank you, very important.